Wanduku wapenzi, hamchambo, karibuni wote kwenye taarifa ya habari inayotolewa Radio Television wangu kutoka Lualaba. Na kabla ya yote, tuelekee sehemu ya City Jeka Main Lwilu inayopatikana pa umbali ya kilomita 18 na mji ya Kolwezi. Hapo wachimba madini wa ile sehemu walishirika vikali kabisa na kufikia hata kufunga barabara kitaifa 39. Na hawa walikuwa ni wachimba madini ya ndani ya Mungoti Holko. Maelezo kamili ndani ya ripoti. Eneo ya kijoto kijoto ndani ya City Jeka Main Lwilu ni ukimya na udumu muda wa saa 6 kamili mchana. Maduka za fungwa, ni watu mbalimbali wanaotazama kwa mbali fujo kusababishwa na wachima madini ndani ya Mungoti Rulko. Wakifukuzwa eneo hiyo, waandamanaji wafunga barabara namba 39 wakiunguza migurudumu na pia wakitupa mawe njia kwao kufunua asira. Polisi na askari jeshi wamesambazwa hapa na pale ndani ya Site Lwilu, hali ambayo imetilia hofu kwa raia. Hakuna aliyeruhusiwa kupita upande huo, iwe watembea kwa mguu wala magari. Askari jeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walinda ulinzi barabara 39 baada ya kusambaza waandamanaji. Wachuuzi upande huo wamehakikishia Radio Television wangu ya kwamba kufungwa kwa mingoti na pia kuendeshwa kwa tukio hilo kwa wakosisha kupata fedha ili kupata chakula. Fungulia kwa makarier. Depo barifunga makarier, krizi napita, tutaishi jie babwana. Basha kutuachaka tu ba divorce na watoto. Batu angariri eko, modela shikuishi. Ifu juu ya leo, shipaka deklarasyo yetu moya moya. Ni bakrezele weko na deklare. Bashi pale wanafunga, semu banafunga, kulwilu banafunga. Tutaishi je. Makaji haina ako. Kumbi tuanza kujidebriye kwa tapaka vile pole pole. Jumatatu hii, makazi haikuendeshwa inavyofaa. Hata shuleni, wanafunzi waachwa huru kwa waraka. Tuendelee na taarifa ya habari, na hapo tumeambia ya kwamba wali makamu ya jimbo Lualaba Fifi Masuka Sahini aliruhusu rasmi makazi ya ukarabati ya mabarabara inayoelekea sehemu ya Mautali kama vile sehemu ya Wansela. Na hapo ilikuwa ni Jumatatu hii tarehe 13 Juni mwaka 2022. Maelezo kamili ndani ya ripoti. Lualaba, jimbo moja inayopatikana kati ya majimbo nne ambayo ilikabuliwa ndani ya jimbo kuu ya Katanga. Na hii jimbo ina mali nyingi na zidi ya madini ambayo imemjulisha duniani. Lualaba ina mali nyingine musekta ya utamaduni. Na kwa hiyo, serikali ya jimbo Lualaba ni yenye kuchugua mipango ile ya ukarabati mabarabara imeelekea muhile sekta. Kwa mfano, sehemu ya Wansela, sehemu nyingine ya utalii ambayo itaanza kuvutia watu na wageni vile vile, na zidi ya haya kuanza kuingiza fedha mfuko ya serikali. Na hapo zidi ya kilomita 50 ni yenye kupata ukarabati. Pour Wansela, Wansela c'est 10 kilomètres asphaltés. Ku Wansela ni zidi ya kilomita 10 ambayo ilisha kupata lami, na masiku za usoni tutafikilia vile vile mpaka mu barabara kitaifa. Donc le béton bituminé, c'est ce que nous sommes en train de faire. Na hapo utoke mujimbo ya Lualaba tueleke mujimbo ya ho Katanga, tuambia kwamba kijiji Katanga, kijiji kinaopatikana pa umbali ya kilometa 36 na muji ya Lubumbashi, ni yenye kumbwa na shida kabisa hile ya ukataji ya miti. Na kutoka na hayo, sultani wa hile sehemu vile vile na wakubwa ya jimbo ya ho Katanga ni wenye kamata mipango ili kufikia kukomesha hile hali ya mambo. Mengi ndani ya ripoti. Na hapo tuko kati ya kijiji Katanga, kijiji kinaopatikana pa umbali ya kilometa 86 na mji kuu ya Lubumbashi. Kijiji kilitoa jina yake kujimbo kuu ya Katanga, tena sehemu kunaopatikana mtu wa kwanza kugundua madini ya shaba, madini ambayo yenye kuinisha wageni na kuacha wenyeji mumaskini. Na hii uchimbaji ya madini imehanja kusonga kabisa mihuru. Kale yote ilihanza kuruhusiwa ndani ya hii kijiji Katanga kwa wale walikuwa na mamlaka ya uchimbaji ya madini. Kwa sasa wakubwa ya huo Katanga ni wenye kamata mipango na kuweka vitu vyote halali kwa ukingo ya mihuru na eneo ya utamaduni.
Fahamisheni tena kwamba kijiji Katanga kwa sasa ina mradi mkubwa ile ya kufikia kugombanisha ukataji wa miti ili mihuru iendelee. Tuendelee na taarifa ya habari na hapo tutaambia kwamba kila tarehe 14 Juni kila mwaka dunia imesherekea sikukuu ulimwenguni ya usaidizi ya damu. Na kwa hiyo kuna watu kabisa kibao walikuwa sehemu ya hospitali kuu ya Mwangeji inayopatikana tarafani Manika Kolwezi hili kufikia kusaidia damu kwa bure. Tendo ambayo ilirizisha kabisa daktari mkuu muongozi wa hile hospitali. Maelezo kamili ndani ya ripoti. Waskauti ndani ya jimbo la Lualaba wamekubali kutolea damu hospitali kuu ya Mwangeji ambako mililita 450 imetolewa kwa bure. Kamisa jimboni waskauti amesema ya kwamba tendo hilo ni la kipedagogia. Le bénévolat n'a pas qu'à kazi ingine na tapo kusaidia mtu anahitaji damu parce que kuba ndio wanakufa leo basi hakuna mtu amsaidia damu. Na ule anaweza kuleta damu analomba sana mimi unipatie makuta. Kama familia na makuta ile mtu atafariki. Or il faudrait i damu tunapata tunepata kwa vule Mungu ndiye anatupatia. Mekamo njako kumuhitaji wewe unaweza kumtupatia damu kidogo ile haita kuimpacte haita impacte santé yako. Pourquoi ne pas kumpatia? Tabibu director wa hospitali kuu ya Mwangeji ametia moyo vijana hao wanaume na wanawake. Professor Daktari Fani Malonga upande wake amesema kuwa ukosefu wa damu ndani ya hospitali ni hatari kubwa. Raia wa Lualaba wametolewa mwito kuzidisha tendo la kutoa damu pasipo woga. Tuko na encourager bantu juu ya kwa kuleta damu, juu ile damu iko nasaidia maokito kuponesha banduku yetu. Population haifai kuongopa sema wakati mitenda kupeleka damu watavumbula niko na sida, niko na hepatiti, ile haina ta problem. Kampeni hii ya kutoa damu itaendelea hadi mwezi moja. Wanaotoa bure damu wataelekea kunako mahospitali kadhaa kwa operesheni ya kuweza kutoa damu, huku wakitia moyo wengine kufuata tendo hilo pasipo kutoa damu kibiashara. Tuendelee na taarifa ya habari. Kumambo moja moja inahusika usaidizi wa damu na nani amekuwa na mamlaka wala ruhusa ya kusaidia damu, na kutokana na hayo jibu ilitolewa ndani ya ripoti ya mwanahabari wetu Helish Kaunde. Kabla ya operation yote ya kutoa damu, watoaji damu wapashwa kujihakikishia hali yao kiafya. Mtu anapaswa kuleta damu aina mtoto aina mzee, ifo akuye na 18 ans et 70 ans. Mais comme il fait 70 ans, c'est moi qui ai voulu avoir un peu d'âme à 21 ans. Il faut appuyer na afia, njema. Est-ce que dans ma maladie, telle que ma VIH, telle que ma syphilis, telle que ma hépatite B, ma hépatite C, est-ce que en contact na piercing, comme dans mon percé, dans mon tatoué, il faut attendre 4 mois. Ili kuepuka matokeo mabaya, watoaji damu wapewa mipaka inayostahili kuheshimiwa. Kama damu inapeleka airespecte ma condition. Nimesema que mon damu inapeleka mais miko mko magonjwa mwa fulani. Avant peleka damu mtu ifo chakuria ukaloko, nakunya ifo kuosha kujidrate, nakunya kutumai hata 2 à 3 verres unakuja. Et puis il faut déconseiller après vous touchez la dame pour faire ma bintu bile bien move. Vous savez que la mouka brusquement, vous la montez pas des longs trajets, vous n'avez rien de faire sport, comme vous sportif, tu prends les repos de 24 heures. Siku duniani ya kutoa damu sio tu siku ya ufikirio, bali pia nafasi ya kuweza kutoa kumbusho kwa wote wanaotoa damu kwa upekee na kila mara duniani kote. Ni kupitia ripoti hii njo tumetua nanga ku taarifa ya habari yetu. Nami na Mihaga kokonana masiku za usoni. Kwaherini.